Hello guys, it's Prince Adi. Welcome to our channel, Prince Adi Kenya. Please subscribe to our channel. Yo, enjoy the clip. Nataka kupiga kaukandi na omena. Lakini sioni mwiko. Inakaa na kirote hapa. Hebu nipige kirote, aniambia mjiki kwa wapi. Kirote ni aje? Iko wapi mwiko ile kubwa ya kupika ukali, ile miko kubwa? Eti kwa bedroom yako. Akiabugu. Yaani mwiko unafanya nini kwa bedroom yako? Eti umeenda kuwa panya. Yaani panya ikaona isiende stoe mahindi ikuja kwa bedroom yako. Akiamka hata boka changu zinapotea, boka kiukambi inapotea siku hizi na kushuku. Sawa, kama nyundo iko ni usi huwa nayo panya. Wewe nilete mwiko. Ingine mpe mista kiu bwana panya yako. Tafadhali nilete mwiko ingine. Ni sawa, kiroteni sawa. Kiukamba, tafadhali boka changu zinapotea, sawa.